Yeah. Lazima niende mjini. Eh? Ah ndio. Good coffee? Yeah. Good? Nakhli. Nakhli. Sema nakhli. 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 Nulay? Nulay coffee? Nah, good coffee, Nahili. Nahili. You like? You like? Yes. Victor like? Yes. Doctor like the coffee? Yes. Very good. More? I say. Yeah, mambo mimi ni anze mambo yangu. Sasa barua mle na popcorn. Yo, okay. You with popcorn? Do you want some popcorn, please? I don't know why not. Yeah, shika. Oh, when you come back from Gramatize. Yapo kankumbusha ni kwamba kila saa 12 asubuhi naenda kunywa mjini. Hiyo ni naenda kunywa. Wewe hapa ni usipime. Yeah.